Taifa la Mungu, karibuni tusali pamoja masifu ya jioni, Jumatatu, juma la pili la Kwaresma. E Mungu uje kutusaidia. E Bwana utusaidie imani. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote, na milele. Amina. Unihurumie mimi Bwana, nimetenda dhambi mimi Bwana, ninakusihi Mungu wangu, unisamehe makosa yangu niliyokutendea wewe Mungu wangu na jirani zangu niliyokutendea wewe Mungu wangu na jirani zangu. Mzuri wa kupendeza kuliko wanadamu wote, neema imemiminwa midomoni mwako. Moyo wangu umejaa mawazo mema, na mtungia mfalme shairi langu. Ulimi wangu utayari kama kalamu ya mwandishi mwepesi. Wewe umzuri kuliko wanadamu wote, maneno yako ni fadhili tupu. Naye Mungu amekubariki milele. Ewe shujaa, weka upanga wako tayari. Wewe ni mtukufu na mwenye fahari. Songa mbele kwa ushindi, utetee haki na ukweli. Mkono wako ukupatie ushindi mkubwa. Mishale yako ni mikali, kupenya mioyo ya adui za mfalme. Nayo mataifa huanguka chini yako. Utawala wako ni kama wa Mungu wadumu milele. Wewe watawala watu wako kwa haki, wapenda uadilifu na kuchukia uovu. Kwa hiyo Mungu, Mungu wako amekuteua na kukuaminia furaha kubwa zaidi kuliko wenzako. Mavazi yako yanukia marashi ya udi, wana muziki wa kuimbia katika majumba yaliyopambwa kwa pembe za ndovu. Binti za ufalme ni baadhi ya wanaokulaki, naye malkia amesimama kulia kwako. Amevaa mapambo ya dhahabu safi. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote, na milele. Amina. Mzuri wa kupendeza kuliko wanadamu wote, neema imemiminwa midomoni mwako. Tazameni, bwana harusi anakuja, nendeni kumlaki. Nawe binti sikiliza, nisikilize kwa makini. Sahau sasa watu wako na jamaa zako. Uzuri wako wamvutia mfalme. Yeye ni bwana wako, lazima umtii. Watu wa Turo watakuletea zawadi, matajiri watataka upendeleo wako. Binti mfalme anaingia mzuri kabisa, vazi lake limefumwa kwa nyuzi za dhahabu. Amevalia vazi la rangi nyingi, aongozwa kwa mfalme, akisindikizwa na wanawali wenzake, nao pia wanapelekwa kwa mfalme. Kwa furaha na shangwe wanafika huko na kuingia katika jumba la mfalme. Ewe mfalme, utapata watoto wengi watakao tawala badala ya wazee wako. Utawafanya watawale
Sifa zako nitazieneza kwa vizazi vyote daima, nayo mataifa yatakusifu daima na milele. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Tazameni, bwana arusi anakuja. Nendeni kumlaki. Mungu alikusudia kuvijulisha vitu vyote katika Kristo utimilifu wa wakati utakapowadia. Atukuzwe Mungu na Baba ya Bwana wetu Yesu Kristo. Maana katika kuungana na Kristo ametubariki kwa kutujalia zawadi zote za kiroho mbinguni. Kabla ya kuumbwa ulimwengu, Mungu alituteua tuwe wake katika kuungana na Kristo, ili tuwe watakatifu na bila hitilafu mbele yake. Kwa sababu ya upendo wake, Mungu alikuwa ameazimia tangu zamani kutuleta kwake kama watoto wake kwa njia ya Yesu Kristo. Ndivyo alivyopenda na kunuia. Basi tumsifu Mungu kwa sababu ya neema yake tukufu katika mwanaye mpenzi. Maana kwa damu yake Kristo sisi tunakombolewa, yaani dhambi zetu zinaondolewa. Ndivyo ulivyo kuwa neema yake aliyotukirimia bila kipimo. Kwa hekima na ujuzi wake wote, Mungu alitekeleza kile alichonuia. Akatujulisha mpango wake uliofichika ambao alikuwa ameazimia kutekeleza kwa njia ya Kristo. Mpango huo ambao angeutimiza wakati utimiapo ni kukusanya pamoja viumbe vyote, kila kitu mbinguni na duniani chini ya Kristo. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Mungu alikusudia kuvijumlisha vitu vyote katika Kristo utimilifu wa wakati utakapowadia. Kwa hiyo ndugu zangu, maadamu Mungu ni mwenye huruma nyingi, na wasihi kwa moyo wote, jitoleeni nafsi zenu kwa Mungu kama sadaka iliyo hai, takatifu na yenye kumpendeza. Hii ndiyo njia yenu halisi ya kumwabudu. Msiige mitindo ya ulimwengu huu, bali Mungu afanye mabadiliko ndani yenu kwa kuzigeuza fikra zenu. Hapo ndipo mtakapoweza kuyajua mapenzi ya Mungu, kutambua jambo lililo jema linalompendeza na kamilifu. Nikasema, Bwana unihurumie. Nikasema, Bwana unihurumie. Uiponye roho yangu, kwani nimekukosea. Bwana unihurumie. Atukuze Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nikasema, Bwana unihurumie. Msihukumu nanyi hamtahukumiwa, maana kadiri mnavyowahukumu wengine ndivyo nanyi mtakavyohukumiwa, asema Bwana. Kwa sababu ya Mungu mwema.
wengine, ndivyo nanyi mtakavyohukumiwa, asema Bwana. Tumtukuze Mungu Baba, ambaye husikiliza sala za watoto wake na huwapatia wanachoomba. Bwana, uwahurumie watu wako. Bwana, ulimpatia Musa sheria yako mlimani Sinai na ukaikamilisha kwa njia ya Kristo. Iandike sheria yako katika mioyo ya watu ili waweze kuwa waaminifu kwa agano lako. Bwana, uwahurumie watu wako. Utusaidie tujenge jumuiya ambamo watu huishi wakisaidiana, na tufanye kazi pamoja kwa manufaa ya wote. Bwana, uwahurumie watu wako. Uwaimarishe wamisionari wanapovunjika moyo, uwapelekee wasaidizi katika shamba lako. Bwana, uwahurumie watu wako. Uwajalie watoto waimarike katika neema, vijana na wakupende wewe zaidi na zaidi. Bwana, uwahurumie watu wako. Uwakumbuke ndugu zetu marehemu, uwashirikishe uzima wa milele. Bwana, uwahurumie watu wako. Ee Mungu Mwenyezi wa milele, tunasema asante kwa mema wako na kwa huruma yako isiyo na mipaka. Katika jioni hii ya leo, tunawakabidhi mikononi mwako wagonjwa wote ambao wanasumbuka kwa magonjwa mbalimbali. Hasa zaidi tukilikumbuka gonjwa la corona ambalo limekuwa ni janga la kidunia. Mungu Baba Mwenyezi, ukaoneshe njia, ukaoneshe uwezekano wa watu mbalimbali waweze kugundua dawa ambayo itaweza kuwa suluhisho ya janga hili. Ee Bwana. Bwana, uwahurumie watu wako. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitie katika kishawishi, lakini utuokoe mavuni. Bwana, unatufundisha kuutiisha mwili kwa manufaa ya roho. Utupatie neema tuweze kuepa kila dhambi, na tuweze kuifanya mioyo yetu idhamirie kutekeleza amri zako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nani. Na awe rohoni mwako. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Nende nina amani. Tumshukuru Mungu. Karibu Tanganyika Productions. Tunajihusisha na video production, audio production, graphic designing, CD and DVD applications. Katika video production, tunajihusisha na gospel music, wedding, documentaries, TV commercials, films and movies. Pia katika graphic designing, tunajihusisha na banners, posters, flyers, logos and ID cards. Katika audio production, tunajihusisha na music, radio jingles na mobile studio. Pia tunazalisha CD na DVD zenye ubora wa hali ya juu. Tanganyika Production, forward ever. Tunashukuru sana kwa kutazama vipindi vyetu. Tunakuomba usubscribe ili upate mengi zaidi. Asante kwa kuitazama Imba Nasi.